Remember his covenant. Kumbuka agano lake. Remember his promises. Kumbuka ahadi zake. But he also says, remember how the Lord has worked with you the last 40 years. Lakini pia nawaambia kumbukeni pia jinsi Mungu ametembea nanyi kwa miaka 40 iliyopita. For 40 years you never worked in any land to feed yourselves. Akasema kwa miaka 40 hakukufanya kazi kwa shamba lolote ili mchilishe. Remember it's the Lord who fed you with bread from heaven. Kumbuka ni Mungu aliwalisha na mkate kutoka mbinguni. Remember it's the Lord who gave you water from a rock. Kumbuka ni Mungu aliyewapa maji kutoka kwa mwamba. Remember that through the wilderness troubles the Lord covered you with his presence in form of a cloud. Kumbuka